Hindo serikali kuu. Kuu. Makofi tafadhali. Aki perform. Ngoma ya country whiz. Number one female rapper. Mkali le kinyama. Makofi kwa Khalii. Yeah. Serikali kunja mizuka, kunja mizuka, kunja mizuka. Watasema tuko, tunawatandika. Yeah, the big dog kali. Naweka mitungi na hip flow kama mali. Wanajikwamisha na zile F-dub kamali. Wanataka chap chap salari, andle papa kwa kamali. Gafla bimbu. Wanajua naweza kuwa tupa. Wananiona na ruka. Wanatamani kuniambia shuka. Wanaponivutia waya kwenye kolam ni na watupa. Wanajivunga eti wanasusa. Gracias finito, loretas muchacho, mi servia cito. Bailemos, bijemos, mi servia lento. Yeah, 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 Indo serikali ku, ku, ku. Tunawatandika, tunawatandika, tunawatandika. Indo serikali, yamizuka, yamizuka, yamizuka. Tunawatandika. Makofi tena kwa Kali. Umependeza sana. Kim's hair at Soko na Sami style. Umefanya kazi poa sana. Thank you. Okay. Nitaka nianze na master lakini kazubaika na feni. Mimi. Salama. Mambo Kali. Nadhani ukiendelea kutamani kila kitu kinawezekana. Una nafasi, yani hapa kuna kama gap hivi. Wewe tukuitia nyavuni. Au sio eh? Yani hakuna mtu anayefanya kitu ambacho wewe unafanya hapa kwa jinsia yako. Na kwenye industry pia hilo goli liko wazi. Natafuta mtu tu wa kulitia nyavuni. Iko hivi? Ni kitu kinachohitajika sio smile. Attitude. Unajua Rosary, unajua Frida Mani, unajua you know this each kazi unayofanya inahitaji attitude, killer face, you know what I'm saying? That's what is missing. Performance yangu ilikuwa nzuri, nimefanya stage presence nzuri, nimeperform vizuri. What they wanted ni attitude. I don't know, happiness, something like that. Unajua, they wanted some type of attitude, which bado sijaicatch vizuri kwa sababu, you know, performance has a lot of things, unajua. Yeah.